Kampuni ya bima ya Directline Assurance imewatuza mawakala wake waliobobea humu nchini katika tuzo za kwanza za Direct Wakala Awards. Tuzo hizo zinapania kuwatambua washiriki wakuu wa biashara ya kampuni hiyo wanaojishughulisha na mauzo ya bima yake kote nchini. Ilikuwa siku ya kufana kwa mawakala hawa wa bima walipotuzwa na kampuni ya Directline Assurance kwa kazi kuntu wanayofanya. Na tunaonelea kwamba tukifanya kazi na hao mawakala na brokers tutaweza kuwa tunakuza hii biashara yetu, na tunaonelea kwamba tukiendelea kushirikiana na wao, wale ambao ni wateja wetu, wateja wa wale mawakala na wateja wetu pia wataendelea kunufaika. Tuzo hizo kwa jina Directline Wakala Awards zinanuia kutambua na kusherehekea mawakala waliojizatiti zaidi kuuza huduma tofauti za bima hiyo. Aidha, Directline ilishirikiana na kampuni ya View Travel kuunda tuzo hizo. Muhimu wa huu ushirikiano ni kupatia changamoto na motisha wale agents ambao wanauza insurance ndio waweze kufanya vyema zaidi. Pia kwa wenye wameshinda kwanza tunawaambia kongole, kwa sababu si jambo rahisi, na wanaposhinda tunawatunuku na hizo safari zenye tunafanya. Primrose Wanjiro wa Primrose Insurance Agency aliibuka mshindi mkuu. Stanley Kabaki wa Ababio Insurance Agency alichukua nafasi ya pili, huku Catherine Waidira wa Forward Travelers akiibuka watatu. Eliaki Malando anayeongoza huduma ya wateja aliibuka mshindi mkuu katika kitengo cha bima zisizo za magari. Customers wangu wamekuwa na mimi, wamenipea biashara, familia imenishikilia sana. Lakini ile ya muhimu ni Mungu alinishikilia zaidi. Mradi ninapopata na ile jango ya claim, nashukulikia ule client vilivyo, basi naye kunipatia referrals wengine. Na ndio maana unaposikia kampuni inaposema ya kwamba noma wachia Directline, sio tu mambo ya kibiashara, ni ukweli. Washindi hao vile vile walituzwa na likizo za Dubai, Mombasa na Masai Mara kulingana na ushindi wao. Ile awards ina motivate the agents waendelee na kazi zao kama kama wako na motisha. Jumla ya mawakala 18 wa Directline walituzwa. Tukiendelea mbele, Wakenya wengi hawatahitaji kuongea na watu. Kwa hivyo ile channel ya digital itakuwa channel kubwa sana, na sisi tuko katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata hiyo manufaa ya teknolojia ndio waweze kununua bidhaa za bima na kuweza kunufaika na hiyo innovation. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen. Watu wengi hutaka